Tumemleta Omar katika zoezi la ziada hapa. Kwa hiyo tunahitaji msaada wenu. Hapa kunatakiwa alipiwe pesa. Naona na alipiwe, kuna nguo hizi kwa mwezi pia, kuna nguo pia zinatakiwa zilipiwe hizi pia wavae. Yeye kama mnavyomuona pale hana nguo kwa sababu ndo kwanza mpya, wenzake ndio wale pale wote wana nguo mpya na kama mnavyojua. Kwa hiyo tunamwomba msaada, kama kuna mtu yote atakuweza kumlipia hata katika rekeningi yake kila mwezi, kila mwezi euro 2 euro 3 au mpaka 5 kwa mtu anaweza, sio nyingi, kila mtu msaada yake euro 2 kwa mwezi nini, naam. Kwa hiyo hapa ni kama skuli ya mpira tumemleta azidishe ujuzi wake. Okay, asanteni sana.